Ladies and gentlemen, nimefurahi sana kuweza kukutana na huyu jamaa. Maana baba yake mimi nimegrow nikisikiza nyimbo zake katika zile CD kubwa kubwa za Black. Kama unakumbuka those days, basi wewe ni bazuu na kupea salute sana au sio? Kumbuka hii ni Muziki Kibao TV. Na bro, kwa yule mtu ambaye akujui unaweza mwambia wewe ni nani? Mimi ni Silas Otieno. Kwa majina ya ID, majina ya music na itumia jina ya babangu Kanonge Kanonge. Kanonge Kanonge. Yeah. Bro, nyimbo za babako tuanze hapa. Nyimbo za babako ziko kila mahali. Labda umeweza ku complain rights? Hiyo yeye imeshakuwa kila pahali. Kwa sababu pia wanatutangaza. Tumeshajaribu vile tunaweza na ikakataa ku stop. So tunakula tu sauti zetu show ndio tunaweza perform. Labda sasa hivi uko na bandi yako? Yes, niko na bandi yangu. Yeah. Inaitwaje? Sauti ya Shirati Ohangla Band. Sauti ya Shirati Ohangla Band. Ukiongelea sauti ya Shirati Ohangla Band, umesema Shirati nikakumbuka D.O. Misiani. Very good, very good. Uko Shirati ya huko Tanzania. Babangu huyo unasema huyo Odira Kanonge. Ndiye amefunza D.O. Misiani kucheza gitaa na kuimba. Kwetu. Ikiwa mdogo. Ulikuwa unaona babako Kanonge anafundisha. Anakuja na weno Misiani. Anaenda shambani baada alikuwa kijana mdogo. Baada ya kuenda shambani hakuna kitu walikuwa analipa hiyo shamba tu kuenda kumlemia baba. Anakufunza gita. Anakufunza kuimba. Bro, umesema uko na bandi yako. Labda kuna nyimbo umerekodi ama na sauti unafanya zile za babako? Hizo za babangu pia naendesha. Hizo ndiye ikafanya ni kuweka Kanonge. Watu wanijue. Hizo siwezi acha. Zangu pia nimetengeneza. Niko nazo. Au sio? Yeah. Mtu akitaka kuona performance yako huo na perform wapi? Mostly na bado na perform like kama Dandora. Wapo club Jodalas na zaenda huko side za Komongo. Mtu akiwa na show nyingine hata kama Rusi ananichukua naenda huko mahali mbalimbali. Bro, umengara. Before niendelee na interview, labda utaniambia kutoka juu hadi chini imekukost how much na nani ameshona, bro? Hii niseme tu ni Musa Jakadala ndiye akafanya hiyo mambo. Siwezi ogopa kusema. Yeye ndiye. Kwa hivyo wewe unafanya na Musa Jakadala? Hapana, niko kwa bandi yangu lakini tuko pamoja. Kuna mahali nikiwa na luck mahali. Na unamtafuta. Chap chap. Na ananiheshimu mimi pia. Vile mahali tumetoka mbali. Kwa hivyo ulitoka kwa bandi ya Musa Jakadala? Very good. Anyway, unajua jamaa leo umeamua kunipiga ma surprise. Nilisikia jina lako nikaingia Google. Kusearch nikasema Kanonge najua alishakufa. Sasa huyu mwingine ni nani? Kwa bahati nzuri umejitokeza kuniambia wewe ni mtoto wake. Which I'm feeling very good mazee. Thank you so much kwa kuweza kusimamisha talenta ile talenta babako alikuwa nayo mpaka sasa hivi. Najua sio wengi wanaweza kusimamisha talenta babao mpaka sasa hivi. Au sio? Labda kitu gani una miss sana kutoka kwa babako? Kitu na miss nikiwa kwa babangu. Nikiwa kwa babangu aje hapo sija kweli. Una miss nini kwake mpaka sasa unasema zae angekuwa? kwa vile bandi naipeleka zae angekuwa. Angekuwa. Ningekuwa hapo mahali hao wako. Hiyo naye nimelaka. Angekuwa angenionyesha vile alikuwa anafanya. Lakini mimi nilikuwa mdogo. Vile ameonyesha wakina D.O. Msiani wakakuwa watu. Labda alikuwa nakuruhusu ukaribie mahali anapiga gitaa. Nilikuwa mdogo sana. Bado nilikuwa mdogo sana. So kwa hivyo amekufa aje kuonyesha vile una? Amekufa tu kama sijajua hata hiyo. Nilikuwa shule, nilikuwa form 2. Amekufa 2000. Yeah. Haina noma, Mwenyezi Mungu azidi kumlaza na aweze kumleka mahali pema peponi. Kwa sababu najua ni mzee ambaye aliweza kufanya mapinduzi makubwa sana. Kama unajua Kanonge, niliona hata nani anaitwa aje. Boss Jakujagingo anaweza kufanya remix. Aliiba hiyo alijaribu kuchezea. Pia akamlani akakuwa sasa hizi imba hiyo kitu. Ama unamwona ameisha form. Nilisikia aliibiwa tipo. Hiyo tipo mzee aleka akaenda nayo. Mzee ndiye aliiba hiyo tipo. Akaona unanyang'anya mtoto wangu. Na unakula hadi America. Hiyo tipo yako acha nimalize. Mtoto wangu akule. Bro, kuna remix umefanya, umepanga kufanya katika zile nyimbo za babako? Yeah, nimefanya. Umerekod? Nimerekod. Nimerekod, hizo ziko kwa YouTube. Okay. Yeah. Labda channel yako ni gani YouTube? Ni Kanonge Kanonge. Kanonge Kanonge. Tafuta tu Kanonge Kanonge, Nyakwara Lawyer utanipata hapo. So tunaweza pata zile remix ya Fadhe.
Yeah, yeah, ziko hapo. Ziko hapo tu kwa YouTube unaitafuta. Yeah. Mimi bro mzee nimefurahi sana. Na nimefurahi sana kutana na wewe. Yeah. Maana mimi nimesikiza babako kutoka kwa zile CD za babangu unaona. Za kitambo. Unaona? Yeah. So I think hata leo nikitoka hapa I'll have to go to YouTube nizisikize tena nipate na zako au sio? Waacha mnipromote bana hata mimi pia nikuwe mtu. Wewe pia kwa huko. Yeah. So waambie watu wa subscribe channel yako. Kwa mafans wote wa Kanonge. Enda tu kwa YouTube. Tafuta Kanonge. YouTube channel hapo subscribe na like. Au sio? Fanya kila kitu hapo utani promote. Au sio? Yeah. Amazing sana bro. bro, kabla mwezi uishe, nitakuwa nakutafuta at least tukae mahali sasa tufanye interview kama tumetulia. Inatakikana hivyo. Sasa hizi bado tuko show na umenipata tu sasa sikujipanga juu ya interview. Hata mimi sikujipanga. So kwa heshima zako baka nitoe hizo maneno. Asio. Yeah. Amazing sana. So ladies and gentlemen, interview kama hii tutakuwa tunairudia. Asio. Maana huyu ni kijana wa legend. So kuna bendera bado nazidi kuipeleka juu. So vile amesema support, very support ya kutosha. Kumbuka hii ni Mzuka Kibao TV kama kawa. Bye bye guys.